Viongozi wa jamii ya Wasomali wanaoishi katika kaunti ya Isiolo kutoka koo 10 wamefanya azimio la umoja na wakatangaza nia yao ya kususia siasa za utengano ambazo walisema zimelemaza juhudi zao za kufanya maendeleo ya kiuchumi, kijamii na kisiasa. Mtu yoyote awe mwanasiasa, awe jamii, awe nani, wote sisi hawa ni ndugu zetu, tunawakaribisha. Umoja ile sisi tumeanza ndio hata hawa wafanye. Wasomali tumelearn a lot of lesson kwa hii makatano ambayo iko. Kwa sababu kwa hii county hakuna kitu chochote tuko naye. Tumekaa na tukafikiria na tukalia. Tukasema ewe Mungu, tumekosa. Kama tumekosa lakini sasa tumerudi kuomba Mwenyezi Mungu ili sisi wa Somali Mungu atuletanishe pamoja. Mkutano huo uliokuwa mjini Isiolo haukuhudhuriwa na ukoo wa Garre, lakini viongozi hao walitangaza kwamba mikakati inaendelea na ushirikiano wa koo zote 11 ungewekwa hadharani punde tu watakapokubaliana. Sisi nia yetu ni kulete watu wetu pamoja, tuwe pamoja. Dunia hii watu kama hapana iko pamoja, haiko mzuri. Anatakikana hata kwa siasa, kwa maisha yao, hakuwa mzuri. Kwa hivyo ndio hiyo, ndio sisi, tunalete sisi pamoja. Tunasameheana. So for moving forward, kama community, tunahakikisha kwamba we learned a lesson and will not repeat back the way we were actually disintegrated in 2022. Ni hatua kubwa ambayo viongozi hao wameweza kupiga, ikikumbukwa kwamba jamii hiyo ilikosa viongozi wa kisiasa katika uchaguzi uliopita kutokana na migawanyiko iliyokuweko wakati huo. Kwa sababu going forward, saa hii tuliwacha siasa, saa hii tuko katika service delivery, maendeleo. So madhumuni na lengo kuu ni jamii kukuja pamoja, ndio we chart way forward in terms of development, so that our politics ikwe, it's a politics that is anchored on development and transformation. Kuna jamii moja tu ambayo yuko nje, tena ni mandugu zetu tu, bado tuko na juhudi ya kutafutana pia hawa kuanzia leo, lakini sisi wale wengine leo tumebeana mkono tukasema yale iliyopita imeshapita. Anashika mkono pamoja, roho yetu ni pamoja, ndugu yetu moja kidogo ndio leo bado kuja, mara nyingine sijui shida yao kama ni kufa mtu au kama mnapotea mali. Shida tu sio kuchukiana, sio hata hawa ku bado benda ile watu yao, lakini inshaallah anashikana wakati karibu, kwa sababu sisi nasema nashikana ni moja. Ndugu yetu ambaye ndio hakukwako, hawa pia watakuja. Nikikupa taarifa kutoka Isiolo ni Tejo.